Bwana mambo vipi Bekaruga hapa Batoto Bamsa? Bwana leo na furaha kubwa sana maana nimekutana ndugu yangu Kimbikimbi. Unaongea mingi sana. Eh. Mimi nimekuja hapa kutafuta msichana wa buibui. Sio kati na mapazia kama demo wa Facebook. Unajua pesa tushatengeneza. Kabisa. Ni hela tunayo. Pesa ni tumiwa. Maisha pia ndio hiyo iko juu yetu. Majukumu tunayo mengi lakini tutafuta mtu wa kutusaidia kukula pesa. Kimbikimbi, mimi na kwa hii Bekaruga. Kijana anaongea mingi lakini tafadhali mumfollow huyu kijana. Huyu content creator tayari hapa Mombasa. Kabisa kabisa. In fact, very soon uta nini hapa Kwale County wewe ningekuwa kusema. Asante sana. Inshallah. Inshallah ndugu yangu Kimbikimbi. Sasa mkiona msichana mwenye kula buibui, mwenye anajua kuoga mzuri, mwenye kumrembo, buibui lazima ijae na tako. Na unajua baba anakuja kutusalimia watu wa Kwale. Alishanipigia simu ndio nimekuja mbele kutengeneza njia. Sawa sawa. Karibu sana. Karibu sana hii ni Kwale County. Hapa panaitwa Golden Karafuu. Ukiona msichana mwenye kuna buibui, hiyo buibui make sure imejaa tako. Ndio tunaweza ongelea.